Rais wa tatu wa jamhuri yetu alikuwa anaitwa Mheshimiwa Mwai Kibaki. Na chairman wetu amesema hapa, mwenda pole, mwenda pole. Haya, safari ndio hiyo. I can tell you good people, 7, 9, 8 months to election is a lot of time. It's a lot of time. Na sisi, tunajipanga. Meuwa na magana kata huko. Sisi tu mtastukia tu mtaona huko. And we want to walk this journey with you. Na mkimtazama Mheshimiwa Musalia, mimi pangu nikimtazama, Your Excellency nikikutazama, I see another Mwai Kibaki. I see a Mwai Kibaki. Kiongozi ambaye ataleta nchi yetu pamoja, atasongesha uchumi wetu mbele, kiongozi ambaye hana maneno ya fitina, kiongozi ambaye anapenda nchi yetu, hausiki na maneno ya ufisadi. Na hii moto mnaona mingi imewaka huku, kuna mzee mmoja Mkikuyu aliniambia, Dukanamakio ni mwaki wa Anyeki. Moto ile ya nyasi ukiwasha inakuwa kubwa, lakini kwa sababu sio ya kuni inaisha mara moja. And so we are here, we are very determined, and His Excellency is very determined, and I can almost guarantee you will see a lot of movement in the coming days.